One term wiper ndamu. Mr. Speaker, alikuwa anataka nianze na mara direct. Alikuwa anataka nianze na mada ya Miguna haraka. Mr. Speaker, Miguna mwenye ashaona Miguna na amekaa na yeye Kenya hii akamuona hata moyo alikuwa amefukuza. Miguna anaona yeye ndiye amesoma. Hakuna mtu mwingine amesoma Kenya hii. Na Miguna anaona yeye ndiye best. Hakuna mtu mwingine best kuliko yeye. Hata ukiangalia wakati aliapisha bana, hata ukiangalia akiletwa kwa TV kuojiwa, Miguna anaona hata Jeff Koinange afai kumuoji. Kama mshaona kitu kama hiyo, otherwise sitaongea sana juu hata ako deported au Canada. Nilikuwa nataka tena niende baada ya Gachagua haraka. Mr. Speaker, Gachagua asikue anachomea Kalonzo Musyoka juu anataka kusimama president. Juu mimi kwetu huko Kilungu naona kuna shule inaitwa Precious Blood Kilungu. Precious Blood Kilungu iko hapo karibu na Mkuyuni. Iko nyumbani. Hiyo shule, Mr. Speaker, hiyo shule iko na mpaka wa Jaluo, iko na mpaka wa Coast. Inakuwa imejaa wasichana wengi si Wakamba. Inakuwa imejaa almost in fact wasichana zaidi ya 5,000. Si hata wa Kenya, wametoka mpaka Garissa, Mandera. Kwa hivyo grade ya mtu kama amefanya mtihani Mandera na amepita, anaweza enda Kenya yoyote mahali anataka. Tuko na Kitui High. Kitui High ukienda utapata wakale. Hata ndio tulikuwa tunaenda kukimbia na wao. Wakale jini kule Kitui High School. Unielewa? Kuna Mukaa Boys. Shule zile kubwa Makueni. Na zinasomea watu wa mbalimbali. Kwa hivyo Gachagua kuanza kusema ati shule zao ziko pale, ati watu wao wanatumwa mahali mbali, wao wanaleta mahali kuzuri juu hizi zao wameunda. Hapo ni kama anachoma bet. Kusema ukweli, Mkenya anafaa asomee mahali popote, na at long last Ruto alisoma Kapsabet Boys hata kama ni huko kwao. Wengine wamesoma Kapsabet Boys na kwa serikali bado. Ni ukweli ama ni uongo kama ni Wakamba. Kwa hivyo ukianza kusema ati mtoto akipita aende tu kwao. By the way, hapo ni kama anachombea wale akona wao kwa nini kwa hiyo ringi ya opposition. Kwa nini? Mtoto anafaa asome mahali anafaa. Hata mzazi anaweza kuwa kwa kebe mtoto wake amepita ampeleke mpaka hata huko Maseno. Na atasoma na apite. Kwani hizi ni Kenya? Ama ni aje? Kwa hivyo walimu wote kama ni wameenda kufanya nini education degree wanafanya the same. So mtoto anafaa asomeshwe na mwalimu yoyote. Hii story nyingine Mr. Speaker ilikuwa ni gani na sababu hiyo mada nyingine. Maduro. Story ya Maduro, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Maduro hakushikwa tu. Angalia media. Mr. Speaker, Maduro hakushikwa tu. Kuna makosa alikuwa amefanya na ndio serikali ya Amerika ikaamua kumwendea. Makosa alikuwa kitu kwanza, alikuwa amelead drugs kwa nchi yake, mambo na abduction and killings. Ndio sababu Amerika ilimwendea. Mambo na drugs kama hujui. Na akaanza kuona Amerika which is superpower, hakuna kitu inaweza kufanyia. Mr. Speaker, Amerika hata ukitaka kuangalia wakati Obama alikuja huku Kenya. Mr. Speaker, Amerika ifanyani kitu ati kuamuka leo waende. Amerika upanga kitu yao polepole. Na hata wakiamua kukavu cha Ruto kama wanaweza amua. Hakuna kile anaweza hapa. Wao ni watu wa akili. Mwenye aliona yule jamaa aliendewa na ndege za DEA, Drug Enforcement Agency zaidi ya 100. Alipatikana na bibi yake amekaa tu chini. Angehepa, aliendewa na DEA, Drug Enforcement Agency na hata angehepa. Alipatikana na bibi ya kichocha, ati hawezi patikana. Wale ni watu, hiyo ni superpower country. Watu wanajiamini Mr. Speaker. Mr. Speaker, ile mada nyingine ilikuwa ya mwisho ilikuwa gani? Haya, habari leo Mr. Speaker. Ndio sawa haraka Mr. Speaker, ameelewa. Sawa haraka. Mambo ya gavana Nairobi. Mr. Speaker, hii mambo ya gavana kama hamjui, najua sisi wote wana Nairobi, si ni ukweli? Hapa Nairobi, siasa Nairobi Mr. Speaker, gavana kuanzia wakati wa Kidero Mike Songo, tukirudi hivi ilikuwa sana inapangwa na baba Raila Amolo Odinga. Ni ukweli ama ni uongo Mr. Speaker? Ndiye alikuwa anaipanga sana pale Nairobi, na ndiye alikuwa sana anaipanga. You are very lucky kwa sababu sisi Wakamba hapa Nairobi MP tuko na mmoja wa Embakasi South ambaye ni Mawathe. Na pale ndio kuna Wakamba wengi. You are very lucky sisi tulienda Mombasa. Huko ndio nasema yenyewe chane ndio huko tumekwama sana. Kwa hivyo hapa Nairobi tuko na kitimo, sisi Wakamba hatuna shida, lakini Mr. Speaker hapa Nairobi baba ndiye alikuwa anapanga kura ya pale. Hapa Nairobi. Kwa hivyo kwa saa hii Wajaluo, Waluja, mkae rada sana kwa sababu mimi niliona vile naona msiposimama vizuri. Hii kiti ya gavana haijawahi shukuliwa na Mkikuyu. Lakini msipojipanga vizuri raundi hii inadharuka kwa Mkikuyu. Kwa nini? Mr. Speaker, hapa kuna DCP. Na Waikuru ni wengi Nairobi. Kila mtu anajua Waikuru ni wengi Nairobi. Na wakiongezewa jamii kidogo kama Wakamba, wanadhasekiwa. Ili kesi kidogo na kula kidogo zitoke pale Dagoretti. Wanapata ile kiti ya Nairobi gavana. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo hii kiti ya Nairobi mfikirie sana kwa vile Waikuru ni wengi pale Nairobi. Na wakipata support kidogo hata kama ni Babu Owino atakuwa kwa DCP na supportiwe na kabila kidogo tu, Wajaluo kidogo ataipata pale. Waikuru ni wengi sana Nairobi, Wakamba kidogo na tuongeze Wajaluo na Waluja kidogo pale Dagoretti. So hii kiti ya gavana Nairobi mfikirie sana na Odinga ataruka kwa Mkikuyu ama aidha kama Babu anasimama pande ile. Babu si mjinga, amepiga mahesabu kali sana.
Anajua vizuri Kikuyu ni wengi Nairobi na Kalonzo na Mkamba hapo kidogo anazapata ile kiti. Kwa nini? Sakaja sana sana utapata ni Waluja na Wajaluo. Kwani Waluja na Wajaluo wakiwa peke yao wanazashinda Kikuyu hapa Nairobi na Kikuyu? Lazima. Kwa hiyo Mr. Speaker, hiyo bamba ya hiyo kiti. Mr. Speaker, alikuwa naomba uniongezee dakika moja tu niongee kiti. Dakika moja tu peke yake. Nilikuwa nataka niongee dakika moja peke yake.